Bosi, mpero ndau. Mpero ndau ni? Mtu nani mrembo? Wanipigia mimi? Huu peleke ndao sio kibao mto. Salim Babu, lega liko wapi? Bosi, ameenda chukua mahesabu. James. Yes. Karibu sana nyumbani. Asante sana. Karibu. Kitambo sana. Yeah, kitambo sana. Umepotea? Kwa mimi niko. Eh, yeah, nimekuja kufuata ile pesa yangu, ule mzigo wangu. Mbona sijapata paka leo? Hesabu yako utapata. Lakini hizi wiki mbili za karibuni nipatikana matatizo kidogo. Ndio maana unaona pia mimi niko kimya, sijakutumia pesa yako kwa hesabu. Sasa ule mzigo mimi wajua ulitoka Kuala Lumpur, Malaysia mpaka ukafika Port Mombasa, mpaka leo sijaona matokeo yote. Mimi nataka ile hela. Nipe siku tatu hivi tutamalizana upande wako hesabu. Bwana kuna wewe hapa. Sir James, mi sina la kusema, ila yote yatakuwa sawa. How are you guys? You are okay, madam. Nimewaitapa ambapo mnajua Osesa amendalii. Nimewaitapa kuhusu ukosefu wa usalama. Nataka tuweze kuonesha wahalifu wote mtaani. Na nataka aibu ya kama mtoto wa Inspector Wizo aliibiwa, polisi mwenzetu aliuawa. Nataka tukomeshe wahalifu mtaani kwanza saa hizi. Nataka operation kali. Mimi kama deputy kwa kuuza pombe mitaani. Nataka tukomeshe wahalifu wote. Raisi mwamini tena mtu yote. Deka amemtuma kwa siku nne hajaleta hesabu yangu, mzigo wangu, sijui ashukana nini huko njiani. Ampata confidence gani? Hakuna tulivyomfanya rojo. Kaka, sina wasiwasi wote, mimi mwenyewe. Sasa hii mali yako yote itakuwa sawa. Sawa kaka. Hello, Queen Latifah. Habari yako? Nimetuma ndugu zangu kukuletea grams. Ngapi? 10 ama 20? 20? Sawa sawa, hasa hivi. Kuwa hapo maskani. Laki, afadhali nataka nipige mzigo kwa Queen Latifah. Kama mzigo umechelewa hivi, time zimeenda jamani. Ajabu sipendi kufanya kazi na watu wa kujivuta jamani. Yeah, mzigo umechelewa kweli. Wala tuasubiri kidogo basi. Bosi, wale kwa wale. Wateja rakisheni, time mbaya jamani. Noma. Heads up!
Hands up. Stop. Ndio magaidi sugu si ndio? Vipi watu natafuta mama. Tamfono. Nadiko. Eka pono. Mama, auko. Eka pono. Beba nini hapo? Umetumwa na nani? Si ndio? Hapo umetumwa na nani? Na pono wengine. Naficha kitu kwa Lucia. Afande. Lucia. Ma. Lucia. Ma. Afande, angalia bagi. Eh. Ndio amebeba nini? Afande, hii ni kokeni. Eh, hii ndio sababu sana. Twende, leta hiyo mbwa. Ndio marini chetu. Bosi, noma noma. Makavere kwa sasa. Mzigo. Sijui lakini kwa tumefikisha. Sasa acha fatizia huo mambo. Sema umetumwa na nani? Bosi wako ni nani wewe? Ongea, bosi wako ni nani? Umetumwa na nani? Mzigo ulikuwa ni wa nani? Mzigo ni wa nani? Bosi wako ni nani? Bosi wako ni nani? Kijana umekuwa mjeuri? Ongea. Umekuwa mjeuri? Bosi wako ni nani? Afande, wachana na mimi. Kijana, kijana, kwa mara ya mwisho. Bosi wako ni nani? Bosi wako ni nani? Umetumwa na nani wewe? Ha? Kijana. Bosi wako ni nani? Bosi wako ni nani? Sema raka bosi wako ni nani? Bosi wako ni nani? Umetumwa na nani? Hawezi kumzika. Atasema. Bosi wako ni nani? Tazema. Nani? Tazema. Nani? Bosi wako ni nani? Sanya. Kwa amesema bosi wako ni Sanya. Basi ni tumtafute huyo bosi wao. Una namba zake? Zenu. Namba zake unaweza mauza. Namba zake unaweza mauza. Mama. Patiana si. Ni uhakika ni yeye hapo. Ni Sanya kweli? Ni yeye. Ni Sanya. Ah, busy. Sema namba bosi wako. Ongea, ongea namba ni nani? Ongea. 00 07 00 Ongea. 43 93 94 94 94 94 94 70 Go. Kesho tutampigia mkuu wake. Na kuhakikisha kila kitu kitakuwa kiko sawa. Wewe, tutamalizana naye kesho. Sawa bwana. Sonabile.